Aina haitakuwa mara ya kwanza. Bali fasule tena makala ya hapa tena hermana. Ha? Mbona sikia? Ilikuwa ni pale mambo ya dada mama. Mama na wewe kwenda dada nini? Dada nini? Kama ni mtu sasa ingekuwa ni mbegi. Kama ni mtu mwingine anaita kuleta tai hivi. Tafua mimi na fesa bila mimi nasema oh, sasa sone. Mbona unasikia? Mwisho bwana yuko ananiita mimi tena ni dada nini? Nijuni wakuta dada dada. Ule wabwa mtoto bwanangu. Umutosha bwana. Bwana nani mtatosha kwa kama. Munyumba mko bwana amuna bwana. Amuna bwana. Kulebesha sasa munyumba bwana. Amuna bwana. Munyumba bwana. Amuna bwana. Dada, munyumba mko bwana. Bwana kaniko munyumba bwana. Mko bwana. Sasa utazamana na bwana. Na bwana wa mwenzako. Bwana kaniko nasamana naye baba Manseba. Nenda nyako la nyumba. Bila atakwacha bila to hit. Shanisha kuzobelea huko. Shanisha kuzobelea huko na raison. Kwa raison. Acha kuzobelea huko. Sasa bila munasemi mishi bio. Ni ka accident ya kazi. Kili ya suka na kuyaka, bibi yaka shiwaka kule nindaka. Leo bwana anafumbula, bibi anafumbula kule kunenjaka bwana. Bwana sima, tutu velite, bwana nafue, tamatia pardone, mesha kuya. Alisha kuya, bwana sima, tutu velite, amatia pardone, etafue. Nukusema etafue, matosha bwana wa mwenzako. Bwana kalimita tosha bwana wa mwenzako, bwana kalimita tosha. Bwana kalimita tosha. Bwana kalimita. Umwache ingi. Umwache kama anamo. Angalia. Umwache ingi kama anamo. Angalia. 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 Atansio. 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 Royo atansio. Kabla siya kubia. Acha. Acha. Nanani. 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 Amufami. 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 Ona, huku sio kwenye uko na kuya. Ah, respect tu. Sio kuna bi. Kubisha nini? Kubisha nini? Kubisha nini? Kubisha nini? Kubisha nini? Tumchunge na nako. Mwana na yeye. Pia na pesa kwa mmoja ya kwa. Bila bila kwa mmoja tukini. Tumchunge. Oya. Baba yangu anataka kwa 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 wewe. Kwa nini pia mimi tia huyu? Kwa nini pia mimi tia? Attention. Ah, asa fait attention. Attention de propos. Ah. Acha bila bila. Ona. Isikia uko sia adabu mpango wa batu eh? Unasikia? Isikia uko sia adabu mpango wa batu. Twende. Heshimia kwa tabu refu ya bibi yako. Ah, mwende kule. Mwende kule. Sara Bilato. Mwende kule. Ona. Mwende kule. Usikie kuni. Usikie kunilisha bazimu eh. Uko nasikia? Usinileta bazimu. Sara Bilato. Bila sema mwende kule. Leo natoka je? Leo. Sia ya mpango wa batu. Wewe, unaweza kunifuata? Kwa kazi huko. Wewe. Nilipenda niingie leo kwa kazi eh. Wewe. Pole pole. Unataka nipika. Unataka nipika. Ona bita la bika ni wewe unakwambia eh. Allez, mon topi est bien, c'est bon. Oui, ça va. Oui, bah, elle est là. Doucement. J'ai dit doucement. Wende, Nel. Wende. J'ai dit doucement. Wende. Wende. Papa, mais c'est pas de fanny. Apparemment, les marchandises sont de la bataille. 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 Wenzako bote wanafaa kama anakuwa na bwana. Anaenda kumpresente kwa papa, anasema papa, huyu bwana ni bwana yangu mimi no declare. Kama kuna kwa mambo mimi tawele na mnamu na kumpa. Papa huyo papa mbaya. Wacho unakuwa naye kwa kongole. Shini wacho unakuwa na sasa isa kosha na yacha nini? Anaacha nini kwa kumpa. Isa kosha nani? Ni yake. Toni. Utaona moni. Utasha mbakuta ya nyumba. Juu ya nini? Juu ya nini? Juu ya nini? Juu ya nini? Huyu papa mwa mbaya sana papa Manseba. Kisha utaona itakata mtoto wako shimama sasa ulipe makuta. Eh, huyu papa mubaya. Wewe wewe huyu bwana. Si mtoto tu kidogo. Mtoto kidogo na maana mtoto kidogo. Wewe ndio unamwasa mtoto. Usilinde kichwa tu unafuata tu kichwa bure hivi. Ni batoto bako saba mongoli. Ni mtoto. Ah. Huyu papa mubaya. Ipo leo ndera mbao wangu atafali. Bandumba bandumba yo matata. Yo moto sala bandumbe za yo nzambe tata. Mere, mimi usta mina kuya. Vlo ranjo nitafuta mimi nirileta sasa. Urona mie, mie vine kalaka pana mungo wana nina kumbingu. Mina tokea na ukanisa bani nipakala majifu. Unashikia, mina kala mina rezone. Unakala, unando kambia bantu vile mine kalaka mwishi. Mimi na misho kuipaka uwe nini. Mine, mine, mama, aonye vya mi hivi nikalaka. Mimi na kunywaka lutuku. Ebu ni rimetrizaka na sitro. Misha kujiperdra kami. Unakala nda kambia hapa ntufle. Mi wakinyeke mupeto, mama. Utenizala. Angalia, papa. Angalia, weye, mi shiwe kama mama yako alipitaka mkulu kani mkulu mubaya tose kitu sasa weye.
Usiniambie vile, na mimi na watoto, usiniambie vile. Unaenda tangaza kwa watu. Ni bulwa ni kula boni ni bulwa. Ni yako ya boys, ni mambo tena ya kwenda kuikalisha watu kubelezea. Si ni antevoir to comme ça, mtu anasema wiko mwezi. Ebu unishakwambia watu mkartie humu, bakinyane banyake mimi mpeto. Iko watu wananja kwa bainosa, wapi na kufurahisha. Unaniona mbeleje? Angalia. Wewe mtoto, mimi sio kana mtoto wa nani, kama ni mtoto wa kabila gani. Sura yako tu mtu akiona naona bwezi. Niko na sala motema. Na sala motema ngai. Mama, niko na cheza na mimi, niko nakuuliza. Kama mama yako sikujua kukufunza. Mimi nakuonesha sema bakinyenka mimi mpeto vile niko hapa. Angalia. Utanizala mwingine, naona nakuonesha. Utanizala tawala mbiri paka wa hivi mimi nakuonesha. Usinikotole mimi nakuonesha. Kile wenda kambia bantu kile banjo mimi nando. Hivi wewe uko na bisi hapa. Ni model mwana bale ba mwisho ndio yeye iko na confirm. Ba unyambie Isa moyuva mimi nile ba mimi nile kama banyeka kama chief. Unyambie bale bantu wana shunguruka mbalaba na mamfrim mimi na mavuzela ke mimi natokea kanisa. Ba unyambie ba jumbo na choma ba inonsa. Kama ni nichomo tenizala wewe. Angalia mimi maneno yangu wiko mwishi. Upande usuke wiko mwishi. Wewe unekalaka muyimbango. Ah mama, hebu huku mkinywa nguvu wewe. Wewe unekalaka muyimbango niko nakuuliza. Una mkinywa nguvu. Unekalaka muyimbango wiko paka bana kuna katika asubuhi. Mniambie umnezo fanya abantu bana fanya guard mbalabala bushiku. Hebu amuiwa wale bantu wanakalaka mkartie. Mama bana choma bai nonsema shiku. Bana choma bai nonsema. Mimi nabaka na wewe. Mimi nabaka na wewe. Wiko paka tunakanika mango mumbao kaputula kana na bembe na kaputula kami mama yako utafanya nako nini? Misha kuibaka wewe takuiba nini wewe? Wiko mweze. Niko ngapo nini misha mimi? Mama usinisemeshe mtu vingine ah. Mimi mbanza mimi nasema wiko mweze. Naweka telefoni yangu ya kiloka hapo bali nyuzia kwa nani akasusu na unabeba unaenda nayo mwezi. Mwezi. Chigasa kulona vipi? Mimi nikuibe wewe telefoni. Wewe niba telefoni yango. Mama, yenye radio mnyumba una na tele au una na hapo nakupa wewe telefoni. Niba telefoni yangu ya kiloko. Ah, mtuke kule. Una utasemesha vitu vingine. Mimi mshi na mwisha bana kunaniambia mkia bush. Mimi shakuibaka nini? Mama yako na mimba paka kubobola mbona vitu apite musoko na iba tonchovi. Apite musoko na iba tomotele. Wa, unashikia sasa. Yana ndio sama mangu. Hapa mtoto wako anapita hapo anasema tembana na infection. Mimi shako bisema ku vanga. Mtoto yangu ah, acha bila bila. Tupendane hivi tu bashima. Mimi ambata niko na mtoto wa infection. Ah, wewe mambo ya wewe unasema na kwa radio. Kalina wangu mimi. Ah, umtunjishe no. Wewe ulimubamba kalina infection? Mama, mimi si yule, bwana bisema bule kwa bantu. Kalina iko na nitambulisha. Yesu wangu kalina. Eh. Wafu wako kiwele wele ni kalina wangu njoo mwenye kunitambulisha mimi lakini wewe uko mwizi, acha mwizi. Mimi si na mwizi. Sina na mama nakula pia na Mungu unaniona chini hivi na kutongana magoti. Ukilalamika tena kushimta mtangaza sana mambo. Angalia usicheze na mimi. Mbona litayani nyoka? Hata watoto ya bantu kibambukiza, huko ni bambukiza. Watoto wa bantu kani? Mimi sina mtoto. Ulimambukizia nini? Mimi nimambukiza au mwisho? Wewe unaita mimi mwisho. Sasa ni banzi. Nikampushi. Sasa mnaenda kuingilia wewe. Mimi ampushi wewe mtu. Hapana ampushi, huko mputu. Kama na mavegle. Tuko nakutaia ni tunakutaia maneno ya magonjo na mwacha huyu mtoto. Magonjo kanyumu ishu banzi. Shiki mimi na kwa mwisho. Na ukapiga piga hapa mancha vile sema na ukashika hapo. Banzi marme mmoja huyu na ndiyo ana kasema. Ah. Mwisho mwisho. Mama lalamika. Mama anakalaga na tembea bushiku nikimwona bushiku interesage na shataye kacha yonaga mimi bushiku. Mwale wa wandi chataye. Ba mwishi. Anekala seki. Mkuba mwishi. Toka wende. Wende kule. Mutechika. Tando tayana. Chutaye mwale wa wandi nyonaka mwemiye. Mina kenteresaka na wabu shiku. Mina kenteresaka na wabu shiku. Mwishi mwishi mwishi. Mwishi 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 Mimi kinichoma mtaka kutaka wengine waende kule kwa. Takinyenge tu mpetu. Paka nje na nilalamikia mpango na sio sema natokaga bushiku ni nani. Umu mpango. Kani na mimi ndo mimi. Acha kabila ya mambo yangu. Acha kabila kama unanichoka unasema. Nitafute kwa mimi kwenda. Njoo aipasi pa kila shuku unashimama mpango. Kila shuku unashimama mpango. Bantu wote manza kuyanjo vile vine kala. Si vine bashetere yako. Hapana vile ndo. Bana ni bale watasema wote wanabilalamikaka.
Kalina pana kucheza na mimi ya? Na mimi nilikuwa mwanamke tu nikisimame niko mwanamke Kalina. Kalina. Angalia huyu mwanamke wangu. Huko naenda kubeba na huyu mtoto wengine. Hata kubeba na wewe unaweza bidii yangu hapo kwa show manguo niko na kulaga Kalina. Matamacha. Mkini kumbai. Kama ta ameisha kazi. Rudia. Rudia mimi niko bezo na wewe hapo rudia pa mlango. Shini natafuta. Ah, unatafuta nini? Bila mtu unafasa mwa unanishirikisha mimi sipende bila mtu unafanya shimi pende lwangu so, shimi pende mimi niache bila ninafanya nirudie mimi nasema hata kama muyaisha kazi rudia hiyo ifo paka uishe kazi ndio unarudi eh ifo rudia paka mushiku sasa kupita hapana kashikishi kashikishi mimi bila mtu mimi nabikatala na bikatala na kosha verite unaona hivyo nikala kimbi kusema na yapi unafanya nini wewe ndio unataka upende kushiki mama kazi yangu haitaki na saa Mino na kwa kete kushikia, mino na saa, mwache kwa kwa manseba, pengine kukonse, pengine bile ya tatuwa uwe kote mishiki. Unipitishi, unipitishi. Una nyambia sema ee, unechiko una nyambia tu ee. Ee, vile unashikia fura. Papa manseba. Ata yonye kusali dirija, sabika lake hivi. Atu, ato, ato, kumushika kwa mwenyangu. Papa manseba. Mais on concorde à la maman, ça vous ne foquez. Non, mais il y a tout un concorde. Ah, mais la concorde, vous ne voulez pas se dire. Mais ça le dope. Papa, ma c'est maman, mais la fatia. Eh, mais on vous fait un maman, ya bon, non, cachikishi. Mais on vous fait un conseil au cachikishi. Cachikishi, cage, j'ai voulu la tumique. Yé, cachikishi, à chipende, vous faites à cage, et vous la routez, soit ça, y'a un appel à vous dire. Mais la monnaie, j'ai assez ma. Cage, j'ai voulu la tumique. Chicage, j'ai voulu la tumique. Mina sema ile kazi kazi kani ile bogo la tumika. Papa shini kazi yake ile banatumikaka. Mina sema kazi mashiku mukini kumubaya. Aanze kurudia hata kama bana abatumike hiyo basi arudie. Hata kama bae unatumika basi bakate tu. Ye arudie. Aanze kurudia kwa avant. Bona boka kazi hapo ni nini? Papa, wewe mina ngo kufuata mina sema umukonse. Unauliza? Wewe unasema kazi hapo yenyewe bogo natumika kama bapate. Badulie, sio vile. Papa shini kazi. Ah, Dalamba nulisa. Nulisa. Papa. Mimi nasema tutapata mtu atakua kuyuza huku. Mimi nenda wapi? Sasa kupata mtu. Ah, mimi yangu, ni yako papa. Ah. Dalamba. Shukuye tufuatie kwa mbele hata match leo. Mazembeko na match leo. Tufuata hata leo utaenda kushinda kitu yako lileta. Ah. Arikileta na kitosha wapi? Alikuwa angali. Alikuwa angali. Ni mabie yetu. C'est son mes bien. Na stabilisateur na beba. Nous sommes avec une toquette à outre à la taquette qui n'a pas créé qu'à ou qui quoi la quête pour chou pour souvent l'un ou qui osit. Hier quoi la gueule pour chou? Aïe quoi en gagne? Pachoma. Non, ma pape lève ta web. Faites la maouille en danaï ou happy. Aïe quoi en gagne? T'as coup chamboula ou poli? Chamboula, voilà la chamboula quand tu es un arbre, mais où j'ai un ami. Tu souviens quoi, papa? J'ai un ami. De l'amour, j'ai un ami. Ubamishi. Ah ah, Delamba utoka na kupasula ile kra ile. Unidete mama. Delamba, cheza mbona kitu kako uji. Ikale baki. Cheza na mimi. Unasema? Usicheze na mimi eh. Mama. Mama. Unaona muimpa ngomo. Tanza kule na huku mimi kupaka na pika. Bwana kwa stani fani. Chiki. Aba kwa ndika kia kia kama mama kuchipu batu mabubu wa vili. Unaenda kushe vitu yako. Wewe wewe unafanya mbesa wako mkubwa. Ah ah. Wewe unafanya mbesa wako mkubwa. Hapana. Unaitikasia ya bien. Ta kuluma meno ah. Papa sema mkosea de lamba bien. Ta kuluma meno. Mkosea bien ni mala etike. Tota sombode ya. Kama miza. Venezuela. Venezuela ndio wewe mwenyewe. Kama Venezuela shini mukini. Una ushona una kumba fashio Venezuela wewe. Venezuela televizio maka. Venezuela. Dojile yako. Papa masema, mimi nakufuata, sema papa masema mimi nifanye error. Na kotola tu mtu wako kufuata conseil. Mimi nakuyo kumtotoka kwa ni chama. Mambo yako ni nini? Shimi nifuata papa masema wewe na wako mimi na wiki choka kina dia. Hii mambo tunasubira na hapa wao ishiki. Unakuwa na kwangu njoo nitambulia huko. Mimi siseme. Mimi nasema unakuwa kwangu nitambulia kwangu ile kichwa kina dia. Unaona sasa kichwa ndo kina bien. Venezuela. Shule shikipa na kuonesha hapa. Mama sema umukonseye kashikishi. Aanze kurudia mbele ya saa. Yeshi penda kushiki. Yeye narudia kushiku sana. Yeye narudia kushiku mimi nasema wewe unisaidie kwa anakushikia kama unisaidie kwa mbele telefoni hapo. Kama inite. Bali sema yeye ni mchunga. Bali tukabulia manimero. Manimero ya nini? Bali sema Ni manimero ya nini? Alileta.
Mais
Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je suis là.